Jina langu ni Sabra Mohd, ni msichana wa miaka 22, ni mjasiriamali, mke na mama wa mtoto mmoja. Nimemaliza elimu yangu ya high school mwaka 2018 na kufunga ndoa na mume wangu kipenzi ambaye ni my best friend, Mbaraka Abu. Kwa kipindi chote hiki, nimekuwa nikijifunza na kufanya kazi za production, nikishirikiana na mume wangu na timu nzima ya Media Solutions. Nimeweza kufuzu photography, graphic designing, DJ, pamoja na video production. Mara kwa mara, tumekuwa tukienda kwenye mashughuli kwa ajili ya kuchukua picha, video, pamoja na DJ kwenye masherehe mbali mbali. Nikiwa kama mama, mke na mwanamke kwa ujumla, nimeweza kuitunza familia yangu na kufanya kazi zote za nyumbani, ikiwemo kumwangalia mwanangu Irshad, kupika, kufua, kuosha vyombo. Pia nimekuwa nikifanya biashara ya mitandio online pamoja na kutafuta masoko ya kazi zetu. In the future, nategemea kufanya kazi za decorations, makeup, biashara ya urembo pamoja na kujiendeleza elimu yangu ya juu. Najiona mwenye bahati kubwa sana kuwa mama, mke, mjasiriamali, mwenye malengo na ndoto. Namwomba Mungu anisaidie mimi na familia yangu kuweza kutimiza malengo yetu kwa ujumla. Asanteni sana. But friends don't know the way you taste.